Jioni njema mpendwa mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na asante sana kwa kuchagua kujiunga nasi. Na mtazamaji, kuna mihemko mbalimbali katika nyanja ya spoti kwa maana wana Arsenali wamecharazwa mabao 3-2 na timu ya Southampton, na ninavyozungumza kwa sasa Manchester inacheza na Liverpool katika uga wa Anfield. Na mtazamaji, hayo yote utakuwa unayapata katika taarifa zetu hapo baadaye, lakini kwanza tuangazie taarifa zilizogonga vichwa vya habari siku ya leo. Naibu wa Rais William Ruto atoa wito kwa wanasiasa kukubali matokeo ya uchaguzi, hasa uchaguzi wa mwaka 2022. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Idara ya wanyamapori yaadhimisha siku ya mashujaa wa kuhifadhi wanyamapori, huku Bi Taifa Margaret Kenyatta akitoa wito kwa jamii ya kimataifa kushirikiana ili kupambana na uwindaji haramu. Our unique flora and fauna for future generations to enjoy. Na serikali yaendelea na mipango ya kubuni sera zitakazokomesha ukeketaji miongoni mwa wasichana. Hujambo na karibu. Jina langu ni Busara Naaman na mtafsiri wa lugha ishara ni Joyce Wairimo. Naibu Rais William Ruto amewataka washindani wake kukubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022, na Ruto akihutubia wenyeji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, amewasuta baadhi ya washindani wake wenye nia ya kuzua fujo baada ya kupoteza uchaguzi kama ilivyoshuhudiwa mwaka 2017. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba anakupa undani wa taarifa hiyo. Ni siku mbili tu baada ya naibu wa Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kutangaza kuzika tofauti zao za kisiasa. Mimi sitaki kusema sana. Ile uhasama ya zamani tumezika. Mkiona Uhuru Kenyatta na muone Prime Minister Tinga mwenyewe yuko hapa, na muone Hasla ako kati yao, mjue mambo ni sawa. Baada ya kupigana na mashindano makali, tuliketi chini na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, licha ya wawili hawa kuwapa mbele ya Wakenya kutowatenganisha katika misingi ya kisiasa na kikabila, kivumbi kikali huenda kikatazamiwa kati ya wawili hawa, huku Ruto akitoa onyo kali kwa wale wenye nia kuvuruga uchaguzi wa mwaka 2022. Mambo ya amani na umoja wa taifa letu la Kenya ni kwamba tuwe wanademokrasia. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Mashindano ya siasa iwe ni mashindano ya sera. Nani anajua kupanga mambo ya barabara na stima na maji, sio mambo ya kabila hii na kabila ile. Ruto akihutubia waumini wa kanisa la Katoliki eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, amesema kuwa ipo haja kukumbatia maridhiano kati ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, kipute cha mwaka 2022 kinatakiwa kuwa wazi na washindani kukubali matokeo ya Wakenya. Kwa hivyo ukishindwa safari hii usilete fujo, ngojea kuna siku ingine. Ama namna gani? Na uwezo ukasema kwamba kwa mkono mmoja kwamba unataka Wakenya waishi kwa amani ili kwa sababu umesalimiana na rais, na kwa mkono mwingine unaanza kutokana naibu ya rais. Naibu ya rais pana mtu rika yao. Na mimi nawaomba viongozi wote wa taifa letu la Kenya wawache maneno madogo ya siasa, tuungane, tushughulikie mambo ya mahitaji ya maendeleo. Bila kumtaja kiongozi atakayezua vurugu mwaka 2022, Ruto anaimani kuwabwaga washindani wake akiwemo Raila Odinga ambaye huenda akawa debeni. Wengine wanaopasha misuli ni kinara wa ANC Musalia Mudavadi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na wengineo. Jeshi la Ruto linalompigia debe linasema kuwa liwe liwalo watahakikisha kuwa Ruto anaingia Ikulu. Niko tayari kuunga ajenda za serikali 4. Hii ajenda ya 5 ya kuzunguka hapa, sisi tunataka tuweke nguvu yetu kwa kusaidia Wakenya na kwa kuleta maendeleo ambaye inawapeleka Wakenya. Umeona juzi kukikuwa na salamu
Lakini kama mama ningependa kuomba salamu iwe ya watu wote. Salamu ikiwa ya watu wote itatujumuisha sisi zote. Lakini mimi hushangaa na watu wengine. Wewe ukienda kutoa mchango kwa kanisa, unaenda kusaidia mambo ya kanisa na mambo ya Mungu. Wengine wanakutusi. Sasa kama wewe hutaki kusaidia mambo ya Mungu, uketi kando. Uache deputy president afanye nini asaidie kanisa? Ruto na Raila kwa muda wamekuwa maasidi wa kisiasa. Aidha, hivi majuzi wametangaza kuungana kwa ajili ya maendeleo ya Wakenya. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba. Na tukisonga mbele ni kwamba mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta leo amejiunga na wafanyikazi katika idara ya wanyamapori kwa kuadhimisha siku ya mashujaa wa kuhifadhi wanyamapori nchini. Na siku hii huadhimishwa kwa ajili ya ukumbusho wa maafisa waliopoteza maisha yao wakitetea hadhi ya wanyamapori. Ni hafla iliyohudhuriwa na Waziri wa Utalii Najib Balala katika makao makuu ya wanyamapori hapa jijini Nairobi. Ode Francis na mengi zaidi. Wakiitwa mmoja kwa mwingine, askari na mashujaa waliopoteza maisha yao wakijaribu kuhifadhi wanyamapori, familia zao zikiwa hapa kujumuika na wenzao katika siku hii ya kuwakumbuka waliofariki. Yani inachukua sijui nitasema nini, lakini nyinyi mnajua. Naomba mkitusaidia kuwasomesha na sisi tukiweka ile bidii, na nyinyi mtusaidie ili watoto wetu wapate kazi, ili watusaidie. Naye mama wa taifa Margaret Kenyatta ameyataka mataifa yanayonunua bidhaa kutoka kwa wanyamapori kusitisha soko hii. The war on poaching will not be won if the countries that drive the demand for these products do not shut the markets. We therefore call upon the international community to prevail upon the countries driving trophy demand globally to shut them down. Na kwa maafisa walionawiri katika utendakazi wakitunukiwa zawadi mbalimbali, wengine wakipandishwa mamlaka kwa kazi nzuri wanayoifanya kuhifadhi wanyamapori. Today is a big day because we recognize our staff and our heroes. Today is a big day because the fallen heroes who have worked tirelessly. Today we are meeting with family to say pole, but also we say we are proud of you because you stood for this nation. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Najib Balala kwa hali hii ya kuwakumbuka waliopoteza maisha yao ikawa ni changamoto kutafuta namna familia zitakavyofaidika kimaisha kutoka idara hii ya wanyamapori. Every child that his father or his parents have lost because they were working in KWS on duty, 79 of them, it wouldn't cost us anything to get their children re-employed in KWS. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kifaru mweusi kuzaliwa karibu na hoteli ya Treetops Lodge katika mbuga ya kimataifa ya wanyama ya Aberdare. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis. Shukran sana Ode Francis kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, serikali inaendelea na mipango ya kubuni sera zitakazokomesha ukeketaji miongoni mwa wasichana. Wadau mbalimbali sasa wanatarajia kutumia sera hizo ama zilizopendekezwa ili kuimarisha kampeni dhidi ya ukeketaji mara tu sera hizo zitakapoanza kufanya kazi mwezi Februari mwakani. Kwa sasa Wizara ya Masuala ya Vijana na Jinsia inaangazia sera hizo ili kukabiliana na ukeketaji ambao umesababishwa na tamaduni mbalimbali nchini. If you want to attack a problem, you put it in manageable portions and face it out. Then you'll be able to say, as a board, I think we'll be able to do year one and demonstrate result moving towards the 18% for this country. Ukeketaji miongoni mwa wasichana umesalia kuwa donda sugu humu nchini licha ya kuwepo na hamasisho katika maeneo husika. Utafiti unaonyesha kuwa ukeketaji ungali unatekelezwa humu nchini kwa asilimia 21, huku maafisa wa kijamii wakisema kuwa huenda idadi hiyo ikapungua kwa asilimia 18 katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. When you have a
review the policy, then you are able to kind of guide everybody, every player, private sector, and state actors, all of us were able to use that policy, and then we are able to deliver moving to one direction. Hata hivyo, Kenya inashauriwa kuimarisha data zake ili kuwepo na mipango na mikakati mwafaka ya kupambana na ukeketaji. Why would a woman go for antenatal care in a region that has FGM at 90%? She's examined, she goes for delivery services, but there is no record to tell us whether she has been caught or not. Our data cannot continue to be validated on by what people tell us. We need to have evidence that is factual, that is real time, for which we will be able to advance and make progress. Hayo yakijiri, ipo haja ya kushirikisha makundi pamoja na mashirika mbalimbali kuleta mabadiliko makubwa katika jamii. And given the progress we have made, there are certain things we have to do differently. We cannot continue to implement old strategies to solve this old problem. We have to address new approaches. We have to leverage the capacity of innovation and technology to see that we bridge the gap. Jamii ya Kisomali ndiyo inaongoza kwa ukeketaji ikiwa na 94%, Samburu ni ya pili kwa 86%, jamii ya Abagusi ni ya tatu kwa 84%, huku ile ya Wamasai ikiwa na 78% mtawalia. Victor Muturi, Mwanga wa Ebru. Tungependa kuzuia lakini sasa Na mtazamaji, natumai kwamba mikakati itabuniwa kwa haraka na sera hizo kuanza kutumika ili kuhakikisha kwamba Kenya inapambana kikamilifu na ukeketaji. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya anuai KUPPET kimepuzilia mbali mpango wa serikali wa kuwataka walimu ama kuwakata walimu 1.5% kwa mshahara wao ili kufadhili mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Walimu wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano Akelo Misori wamesema kwamba hawatakubali mpango huo kwa madai kuwa unawanyanyasa walimu wa kawaida wanaopokea mshahara duni. Katibu mkuu wa muungano wa KUPPET Akelo Misori anasema kuwa licha ya kuwa serikali inayo maono mazuri kwa Wakenya kwa kuwajengea nyumba za bei ya chini, mradi huu utawaumiza walimu wanaopokea mshahara duni. So this one is not acceptable, and that's the reason for which I feel it goes beyond parliament. This thing was supposed to be subjected to a more wider consultation so that we came up with even a broader national institution to manage this. I think other nations have done it. By the way, we were already moving our employer to ask National Treasury for mortgage facilities. The mortgage facilities which we thought could have been part of the CBA which we signed, because the SRC, the Ministry of Public Service, had proposed this when we started educating for better. Serikali ya Jubilee inalenga kutimiza ajenda zake na kuna nyumba ni miongoni mwa ajenda hizo. Hata hivyo, muungano wa KUPPET unasema kuwa walimu hawakushauriwa kabla kutekelezwa kwa ajenda hiyo ya nyumba. And as explained from the Deputy President point of view, he seemed to have come to justify why this one is to take place. How so many Kenyans cannot afford the current mortgage schemes. But that one is defeatist. Rais Kenyatta anatazamiwa kuzindua mradi huu wa nyumba juma lijalo. Aidha, walimu wameshikilia kuhususia. They could have found out how much the teacher's payslip is engaged. Like for example, when we talk about 1.5% of a teacher's payslip, quite a number of teachers are earning below negative salaries. Ili kufanikisha mradi huo, kila mfanyikazi atakatwa 1.5% kwa mshahara wake, ambapo nyumba hizo zitauziwa Wakenya wanaopata mshahara chini ya shilingi 100,000. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni JF Khaemba. Waziri wa mambo ya nje Monica Juma amehudhuria kongamano la kimataifa la usalama na amani na uchumi nchini Doha. Kongamano hilo linalotamatika hii leo limewavutia washiriki zaidi ya 1,700 kutoka mataifa mbalimbali. Mwanahabari wetu Bonareri Samaha na mengi zaidi. Kiongozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ametoa wito kwa washiriki ambao wanajumuisha wakuu wa serikali na washikadau kubuni njia mwafaka za kukabiliana na changamoto za kimataifa huku wakizingatia haki za binadamu.
Emir Altani pia alisisitiza haja ya diplomasia na majadiliano ya wazi katika mazingira ya blockade huko Qatar. The exclusionary and totalitarian tendencies have recurred to overwhelm our world and usher in regimes that do not recognize the least basic human rights. The gravity of these challenges has exacerbated due to the increase in political tensions engulfing the current world order with their negative impact on international. Rais wa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa Maria Fernanda Espinosa kwa upande wake alisema kuna haja ya kuongeza ushirikishwaji wa wanawake katika kujenga amani. There is no shortage of challenges. Multiple crises, environmental, political, economic and social, are fueling instability across the globe. Today, member states of the United Nations must confront challenges that the organization's founders could not have imagined, from cybersecurity to climate change. But they must also face problems that would have been all too familiar to a generation pummeled by 2 world wars, such as populism, rising nationalism sentiment, and mass displacement. Katika kikao sambamba cha kujadili kuwezesha amani katika Saheli, waziri wa mambo ya nje Monica Juma amesema kuwa hali katika mkoa wa Sahel na katika pembe ya Afrika si tofauti na kuwa kuna ushirikiano kidogo wa kimataifa kumaliza migogoro katika maeneo hayo mawili. We have gone through as a country a very interesting, if traumatizing, political electioneering period last year and come out of it. We have seen a political transition in South Africa. We have seen political transition in Ethiopia, where we could not have predicted the outcome. We have seen a revitalization of the political processes in South Sudan. We have seen political rapprochement in the Horn of Africa. We have seen an election process in Madagascar that we were not sure how it could have gone. In other words, the continent is on a trajectory where we are managing our political transitions internally. Kongamano hilo la siku mbili litaangalia kwa undani njia za kuzuia migogoro na kujadili njia za jadi na zisizo za jadi za usalama. Usalama wa chakula, mienendo mpya ya nguvu na usalama vitajadiliwa pia. Kongamano hili limeleta pamoja takwimu za kisiasa, mashirika ya serikali na mashirika ya kiraia kwa lengo la kuwezesha majadiliano juu ya sera za ufahamu. Bonareri Samaha, Mwanga wa Ebru. Of course, we are Kwengineko ni kwamba afisa wa polisi aliachiliwa siku ya Ijumaa kutoka kwa kituo cha polisi cha Mandera amekamatwa tena na kusafirishwa hadi hapa jijini Nairobi. Mamlaka ya polisi imesema kuwa maafisa 18 walioshambulia kituo hicho wamesafirishwa hadi hapa jijini Nairobi wanakotarajiwa kufikishwa mahakamani wiki hii. Siku chache zilizopita, ripoti iliyotolewa na kituo cha polisi cha Mandera ilionyesha kuwa maafisa wa utawala waliofanya kazi na kitengo cha Rapid Deployment Unit walifika masaa ya saa 2:30 jioni wakidai mmoja wao aachiliwe. Richard Karanja aliyekamatwa wiki iliyopita kwa mashtaka ya wizi wa shilingi 700,000 sasa amekamatwa tena pamoja na maafisa wengine 14 walioshambulia kituo hicho. Inadaiwa kuwa mlinzi wa seli hiyo aliyejulikana kama James Maina alipeana funguo kwa maafisa wa utawala baada ya kutishiwa na bunduki, huku maafisa hao wakimtoa Richard Karanja kizuizini. Maafisa hao wanadaiwa kupiga risasi hewani baada ya kumwachilia afisa huyo na kutoweka kwa miguu wakielekea katika kambi yao kilomita 5 kutoka kituo cha polisi cha Mandera. Ripoti iliyotumwa katika afisi za idara ya uchunguzi hapa jijini Nairobi ilibaini kuwa ni afisa mmoja pekee aliyeweza kutoweka katika seli hizo. Ni tukio lililopeleka idara ya usalama ya Mandera kuandaa mkutano kujadili swala hilo kabla ya kuchukua hatua ya kumkamata afisa huyo na kumsafirisha hadi hapa jijini. Diana Rachel Mbogwa, Mwanga wa Ebru.
Tukiachana na hayo ni kwamba County Commissioner wa kaunti ya Narok George Natembeya ameweka marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 12 ya jioni hadi saa 12 asubuhi. Marufuku hii inatokana na ghasia za kabila ambazo zimekuwa zikishuhudiwa eneo hilo na kusababisha mauaji ya watu ya mtu mmoja na kujeruhi watu 15. Kufikia sasa zaidi ya nyumba 25 zimeteketezwa huku mamia ya wakaazi wakisalia bila makao. Akizungumza na wanahabari huko Narok, Natembeya anasema kando na marufuku ya kutotoka nje, mikutano ya umma eneo hilo pia imepigwa marufuku. Miongoni mwa waliojeruhiwa katika ghasia hizo ni afisa wa idara ya misitu aliyeshambuliwa kwa panga na sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Narok. Na kwengineko, takriban watoto milioni 30 huzaliwa mapema ama wakiwa wadogo au wakiwa wagonjwa kila mwaka na wanahitaji huduma maalum ili kuishi. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya muungano wa kimataifa inayojumuisha UNICEF na shirika la afya duniani. Ripoti hiyo inadokeza kwamba miongoni mwa watoto wanaozaliwa mapema, wengi wamo hatarini kutokana na maambukizi makali ya bakteria au ulemavu au ubongo ama homa ya manjano. Wini Lubembe na mengi zaidi. Tunapozungumzia swala la watoto na mama zao, huduma sahihi kwa wakati ufaao unaweza kuleta mabadiliko, lakini mamilioni ya watoto wenye uzani wa chini na wagonjwa pamoja na wanawake huaga dunia kila mwaka kwa sababu ya kutopokea huduma bora. Mwaka 2017, takriban watoto wachanga milioni 2.5 walifariki haswa kutokana na masuala yanayoweza kuepukika. Karibu theluthi mbili ya watoto waliofariki walizaliwa mapema. Zaidi ya hayo, takriban milioni 1 ya watoto wachanga na wagonjwa wanaishi na ulemavu kwa muda mrefu. Bila ya matibabu maalum, watoto wengi wachanga hawawezi kufikia mwezi wao wa kwanza wa maisha baada ya kuzaliwa, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Hata hivyo, Afya kwa Wote inahakikisha kwamba kila mtu, ikiwa ni pamoja na watoto wachanga, wanapata huduma za afya wanazohitaji bila ya kukabiliwa na ugumu wa kifedha. The consequences of ill health are a deterrent to the optimal growth and development of our children, the well-being of our pregnant women, and the survival for those with chronic diseases, as well as the elderly. All this impacts negatively on the productivity of our nation. Afya kwa Wote ni mojawapo ya ajenda 4 kuu za Rais Uhuru Kenyatta kuleta mabadiliko nchini Kenya kufikia mwaka 2022. Kenya imepiga hatua kubwa katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga na kupitia mradi wa Afya kwa Wote uliozinduliwa hivi karibuni katika kaunti ya Kisumu na 3 nyingine ikiwemo Isiolo, Nyeri na Machakos, na utasaidia pakubwa haswa afya ya kina mama na watoto wachanga. As we deal with maternal and child mortality, let us boost our immunization efforts and scale up on nutrition. Let us also reconsider the setbacks that harmful cultural practices play to erode our gains, such as FGM and early child marriages. The government of Kenya, however, has prioritized women, children, and adolescents' health in her national development plans, as evidenced by increased resources and accountability. Ripoti iliyotolewa inaonyesha kwamba kufikia mwaka 2030 katika nchi 81, maisha ya wanawake milioni 2.8, watoto wanaoaga tumboni na watoto wachanga wanaweza kuokolewa kupitia mikakati sawa, huduma bora kwa watoto wachanga wakati wote, kutoa mafunzo kwa wauguzi kwa ushirikiano na familia na kutenga rasilimali muhimu ni baadhi ya mikakati inayopendekezwa. Wini Lubembe, Mwanga wa Ebru. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Wini Lubembe inanipamia fursa ya kuchukua mapumziko mafupi, ila nitarejea na taarifa za spoti baada ya sekunde tu za kuhesabu.
Karibu tena mtazamaji. Raundi ya pili ya mechi za ligi kuu ya Kenya ziligaragaza mapema hii leo, huku Posta Rangers zikiicharaza Mount Kenya United FC iliyojulikana awali kama Nakumatt FC kwa mabao 2-1, huku wakipata ushindi wao wa kwanza katika uga wa Afraha, kaunti ya Nakuru. Na mtazamaji, Rangers walipata uongozi katika dakika 22 huku wakiongeza la pili katika dakika 10 baada ya kipindi cha pili kuanza. Mount Kenya United walipata bao la kufutia machozi dakika 82 ila walishindwa kusawazisha na kushuka hadi nafasi ya 17 katika jedwali. Vijana wa eneo la Pwani Bandari FC walitoa ubingwa dhidi ya Sofapaka huku wakiandikisha ushindi wa mabao 2-1 katika uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Na kwingineko, Western Stima waliwapiku Wagema Tusker FC bao 1-0 na kupata ushindi wao wa pili kwa mpigo msimu huu katika uga wa Moi jijini Kisumu. Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba Maureen Chepkemoi na Silas Ngetich ndio washindi wa makala ya 12 ya mbio za Safaricom Kisumu City Marathon, makala kinopita katika pambano la kilomita 42. Ngetich ambaye alikuwa anashiriki mbio hizi kwa mara ya kwanza alistahimili jua kali na kuibuka bingwa akitumia muda wa saa 2 dakika 16 na sekunde 50. Alifuatiwa kwa ukaribu na mwenzake William Cheboi ambaye alikuja wa pili ndani ya saa 2 dakika 16 na sekunde 55, huku Abraham Kipto akifunga tatu bora ndani ya saa ama muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 37. Katika mbio za kinadada, Maureen Chepkemoi ambaye alikuwa anashiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza alitumia muda wa saa 2 dakika 35 na sekunde 36 kuwapiku Paul Mutua na Sheila Jepkoech waliomaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Makala ya mwaka huu yalivutia jumla ya wanariadha 500, huku tatu bora kwa wanaume na kinadada wakipokea shilingi 500,000, 250,000 na 100,000 mtawalia. Ni mbio yangu ya kwanza nikikimbia kwa Kisumu. Nilikuwa Kas Marathon, nikakuwa position 2. Nimeona hii mbio vile ilikuwa naanza, nilisikia tu vizuri, mwili ina move vizuri. Sikuwa na any problem, lakini chua ndio ilikuwa na tu affect. Kosi ilikuwa mbaya sana, lakini usuri tu yenye ilikuwa mbele mapikipiki ndio ilikuwa inatuonyesha njia mzuri. Yani mafurahia tu Kisumu kabisa kwa hii race. Nimeshiriki mbio mara mingi kwa Kenya kwa sababu nimekimbia half, 10k na full marathon. Nimeshiriki full marathon, city marathon, Eldoret. Nikakuwa position 4. Halafu half 10 marathon nikakuwa position 1. Na bila shaka mtazamaji, heko kwao kwa wale wote ambao wamejinyakulia ushindi. Na mwelekezi wangu ananiambia kwamba kidogo muda umenipa kisogo, inamaanisha kwamba nafaa kukusanya virago vyangu na kuondoka. Nasema shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kujiunga nasi jioni ya leo. Mimi utaniita Busara Naaman na mwenzangu aliyekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Joyce Wairimo. Usiku mwema, na hapo kesho utakutana na Mili ya Kisienya katika taarifa za Mwanga wa Ebru mwendo wa saa 1. Alamsiki.